Kwa jina anaitwa Robert Wilson Lawere, natokea Infinity Images and Stationery iliyoko Mbezi Garden Hotel. Najihusisha na masuala ya printing na uuzaji wa stationery aina zote. Nimekuja hapa ili kupata hii huduma ya M-Card, na mimi sasa ni wakala wa M-Card kama mnavyoona hapa ile bango letu linavyoonyesha. Napenda kusema kwamba huduma ya M-Card imekuwa ni huduma nzuri kwangu na nimeona fursa iliyopo katika M-Card. Hivyo basi nikaamua kwamba nije hapa ili sasa niweze kuanza hii huduma rasmi ya M-Card. Ningependa kuwakaribisha watu wote katika huduma ya M-Card kwa sababu hii ni fursa nzuri pia ya kutengeneza hela. Mwanzoni nilikuwa nafanya biashara ya kutengeneza kadi za physical card, lakini kwa ujio wa hizi M-Card ambayo ni kadi za mtandaoni, naona kwa kweli imebadilisha utengenezaji wa kadi, kwa maana kwamba hizi kadi ni kadi ambazo unatengeneza, haihitaji kuumiza kichwa. Unachofanya, unamwosha mteja aina ya kadi anayotaka, anachagua sample, akiridhika nayo unamtengenezea. Kwa hiyo nimeona kwamba kuna fursa nzuri sana kutengeneza hela kupitia hii M-Card, kwa maana kwamba unaweza ukatengeneza kadi mahali popote, sio lazima uwepo ofisini. Cha msingi una laptop yako na kadi, mteja unamtumia, anachagua anayotaka. Akishachagua una designia, unamtumia sample, akiapprove basi namtengenezea kadi zake. Kwa hiyo ningependa pia kuwakaribisha wafanyabiashara wenzangu, tuchangamkie hii fursa ya M-Card kwa sababu ni fursa nzuri, inatuingizia kipato ambacho hatukutegemea. Kwa hiyo napenda sana kuwakaribisha. Mimi nimeingia katika hii huduma ya M-Card, naamini pia wengine pia wataingia katika huduma ya M-Card. Kwa upande wa changamoto wa zile kadi za zamani za karatasi, changamoto kubwa nilikuwa nakumbana nayo kama mfanyabiashara, nakumbuka ilikuwa ni swala la printing, kwa maana kwamba gharama za printing zinakuta ziko juu. Unakuta mteja umeongea naye, amekubaliana bei, lakini sasa ikija kwenye printing unajikuta kwamba gharama ile au wino ule unakuta umeisha, bidii na ukimbilia kari yako kwenda kununua makatriji na vitu kama hivyo. Haya, wakati mwingine unakuta mteja labda alikuwa na wageni wake idadi fulani, umetoa zile kadi, baadaye amekuja kuongezeka, watu wametoa mchango dakika za mwisho. Kwa hiyo inabidi tena utoke uende kari yako kwenda kutafuta hizo kadi, unakuta muda umeisha, au muda unakuta haupo. Haya, wakati mwingine wateja unakuta wageni wa mteja mwingine wameongezeka, unatakiwa uongeze labda pisi hata 100 au hata 200, inabidi tena utoke uende kari yako utafuta kadi. Sasa muda huo unakuta haupo, kwa maana kwamba unakuta imekaribia kabisa siku ya event, kwa hiyo inakuwa ni ngumu kwenda kari yako kuzunguka kununua kadi. Kwa hiyo chaweza kusema kwamba kwa kuingia katika hii huduma ya M-Card, naona hizo changamoto zote zimezikwepa, na naona kwa kweli upande wa huku kuna hela. Kwa hiyo ningependa kuwakaribisha watu wote wachangamkie fursa ya M-Card kwa sababu hii ni njia nzuri zaidi ya kutengeneza hela bila kuwa na stress ya kukimbia kimbia kwenda kari yako kwenda kutafuta kadi. Karibuni sana.